بسم الله الرحمن الرحيم دوك زانجو اسلام وافريكا مشاريك نكاتي نام نوزن جمزك سوهيل دنيا كوتا وطبيعتو عليك وعنواني الدروس المستفادة من خطبة حجة الوداع للرسول صلى الله عليه وسلم تناوجي فونزا كتوكانا هطوبة يا كواغا يمتومي صلى الله عليه وسلم نهني كتوكا وزارة يا وقف يا مصري نامي مني بروفيسور أيمن الأعصر تشوكي كوتشا الأزهر كتيبو شاللغة أنا وفسيري لغة زاكي أفريكا سفزوت نجيما نزاكا من زمونغو بتكوفو مولا وبيوم ببيوتا أسيماي كتير كتاب تشاكي كتكوفو اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ليو نمي كوكامليشيني دينيينو نانمي كوتيميزييني نيما يانغو نانمي كوبندلييني وإسلام أومن ديو ديني نانينا شهودية كوا كونا مونغو منجيني أنا يستهيك كوا بدي وكوا حكي إسيبكوا من إذا مونغو تكوفو نانيي يبكي أسينا مشريكواكي نانينا شهودية كوا بناويتو نمتمويتو محمد صلى الله عليه وسلم نمجانا مجنبواكي ايوه مولاويتو مصالية مرهيمو نمباركية مطوميويتو نجام زاكي نما صحابة واكي نكيلا مويني كوا الفواتا كوا ويما مباكسيكو يا مليقو أما بعد حقيقة من إذا مونغو بتكوفو أم امتوما مطوميواكي صلى الله عليه وسلم كوا ونغوفو إلي أواتو واتو كتيكا جيزا نا كوا بلكيا كتيكا فياو موانغا نا أواتشكوه kwa niwele zao zambele ya vichwa vyao kutoka katika ubutovu na kuelekea katika uongofu na awapitishia katika njia ya wokovu na furaha duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam amealingania maadili bora ya ruwaza na ruwaza ya hazi ya juu, na ameufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura ya ukamilifu wake na aliyotimia na akawa katika zama za uhai wake, anaweka misingi imara ya kibinadamu kwa maneno yake, vitendo vyake na upitishaji wake wa yale anayoyaona kuwa yanafaa. Na Mwenyezi Mungu mtukufu alipomuidhinisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam utekelezaji wa nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama katika eneo la milima ya Arafat, katika mawe, katika mjumuiko mkubwa wa watu kwa wakati huu, akizichambua ibada mbalimbali za hija kwa masahaba wake na kwa umma ujao baada yao, na akiweka misingi imara ya maadili ya kibinadamu na ya kitabia ambayo aliendelea kuyalingania katika maisha yake yote, huko akihisi kukaribia kifu chake na kumalizika kwa umri wake. Na kwa hivyo hotuba yake ilikusanya mambo mengi muhimu ya kujifunza na mazingatio ya hali ya juu ambayo yanazingatiwa kuwa ni mfumo wa maisha ya watu wote. Na miongoni mwa mafunzo ya hotuba yake ni kujenga misingi imara ya uadilifu na usawa baina ya watu wote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika Mola wenu mlezi ni mmoja na hakika baba yenu ni mmoja, tambueni kwamba hakuna ubora wowote wa mwarabu kwa muajemi, wala muajemi kwa mwarabu, wala mwikundi kwa miusi, wala miusi kwa mwikundi isipokuwa kwa uchamungu. Hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu ni mchamungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufanya uchamungu na matendo mema kuwa ni kigezo cha mtu kuwa bora zaidi ya mwingine kwa kutekeleza kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wajaalnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, hakika sisi tumekumbeeni kutokana na mwanamume na mwanamke, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliye mcha Mungu zaidi katika nini. Hakika Mwenyezi Mungu ni
mweni kujua mweni habari. Kwa hiyo watu wote ni sawa kwa upande wa haki na wajibu bila ya kumbagua yoyote kama tabaka, kasumba ya kikabila, na haya yanatokana na uadilifu ambao ndio kipimo cha kusimamisha haki na uaminifu wa mataifa. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, "Wadha qultum fa'dilu walau kana dha qurba." Na msema hapo usemeni kwa uadilifu ingawa ni jamaa. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, "Wadha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl." Na mnapo hukumu baina ya watu, mhukumu kwa uadilifu. Na anasema tena Mwenyezi Mungu, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa." Wala kuchukiana na watu kusikubilikieni kutufanya waadilifu, fanyeni waadilifu, hivyo ndiyo kuwa karibu mno na ucha Mungu. Na katika faida hizo pia ni ulinzi wa maisha na mali pamoja na heshima za watu. Kutoka kwa Abdurrahman ibn Abu Bakr radhiallahu anhu, kutoka kwa baba yake anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameketi juu ya ngamia na mtu mmoja alikuwa ameushika utepe wa kumswagia ngamia, kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, "Leo ni siku gani?" Tukanyamaza mpaka tukazani kwamba Mtume aipa siku hiyo jina jingine. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, "Je, leo si siku ya kuchinja?" Tukasema ndiyo. Akasema, "Kwani huu ni mwezi gani?" Tukanyamaza mpaka tukazani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ataupa mwezi huu jina jipya. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, "Je, mwezi huu si wa Dhulhijja?" Tukasema ndiyo. Akasema, "Hakika damu zenu, mali zenu na heshima zenu ni haramu kama ilivyo haramu ya siku yenu hii katika mwezi wenu huu na katika mji wenu huu. Aliyekuwepo amefikishia asiyekuwepo, kwani huenda aliyekuwepo akamhadisia aliyemtambuzi zaidi kuliko yeye." Katika jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazindua masahaba wake na akaziamsha zaidi akili zao kwa maneno haya popezi ambayo yamekusanyika katika mwenendo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wenye mtazamo wa kina unaoonyesha uzito wa kuyaheshimu maisha ya binadamu, mali na heshima yake na ulinzi wake, na kwamba haiwi halali kumshambulia mtu kwa ushambuliaji wa aina yoyote. Uislamu unalingania usalama na amani, utulivu na salama, na Uislamu unawataka watu wote waishi maisha ya utulivu bila ya ubaguzi au utofautishaji baina ya mtu na mwingine bila kujali jinsia yake, rangi yake au hata dini yake, kwani sheria ya Uislamu imemlinda yote haya kila mtu. Na kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, "Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, dhalikum wasaakum bihi la'allakum ta'qilun." Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharimisha kuiua ila ikiwa kwa haki, hayo amekuhusieni ili miatie akilini. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amekufanya kuiua nafsi moja bila ya haki ni sawa na kuwaua watu wote. Akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, "Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nas jami'an wa man ahyaaha fakaannama ahya an-nas jami'an." Kwa sababu ya hayo tuliwaandikia wana wa Israeli ya kwamba aliyemuua mtu bila ya yeye kuua au kufanya uchafuzi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote, na mwenye kumuokoa mtu na mauti ni kama amewaokoa watu wote. Kwa kuthibitisha uharamu wa kuua na kumtia hatiani mhusika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonya onyo jingine katika hotuba yake hii, onyo ambalo linahusika na uharamu wa kuua, ambapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, "Msirejee tena kwenye ukafiri baada yangu mimi, mkauana wenyewe kwa wenyewe, kama ambavyo Uislamu umeharimisha kuishambulia nafsi, umeharimisha pia kushambulia mali za watu kwa aina yoyote ya mshambulizi." Ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema,
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. إني من يؤميني مسيلي يعني مالينو كو ظلمة يسيبكوا إيوة بإشارة كوا كورزيانا وين يوان نمونيزو منغو بتكوفا نسيما ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. ولم سيلي يعني مالي زينو كو بطيلي ناكوزي بليكا كو مهاكيمو إلي مباتي كل سهم يا مالي أواتو كو زنبي نهالي منجوا كو أجيلي يا كوزيلين دا مالي زمالي زا كو جملة شريعة كإسلام يمه هرميشا ويزي ناكو وكيا عذابو كالي. أنا سمع من زمكم تكوفو والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. نمويزم ونموما نمويزم ونامك إكتيني ميكونو ياو هايوني مليبيا وليو يا تشوما إنديو عذاب ينفانو إتوكايو كوا منزمونغو نمونزمونغو نمويني نغوفو نمويني هكيما. نشريع الإسلام إمهارميشا بيا أبوكنياجي وأين زوتي وأرزي زواتو نفيل فيلو إسلام إمهارميشا وأدوي وهشيم زواتو أو حتى كوزيقوسا فيو يوتي وافيو نها كنا تفاوت كاتيا مسلامو نا أسيم مسلامو. أنا سيما من زمونغو بتكوفو ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا مسكريبيه وزينزي حكيكهوني وشافو ننجيا بايا واسلام بيا ومهرميشا كواتهوما وزينزي ونواكي وين يكوجي هشيمو نا اوكازينغاتيا كوا هيلي ني كاتيكا مزامب مكوبا نمتومي صلى الله عليه وسلم انا سيما جيبو شيني مامبوسابا يانجا ميزوافو اكاوليز واني ايبي هايو ايو انتوما ومنيزو مونغو تكوفو اكاسيما كواتهوما وزينزي ونواكي ونوجيهشيمو وليغفليكا وليوأميني نمتومي صلى الله عليه وسلم أمي كتازا متوسنا كتوكاننا كوا جملة نا أكايتية تبيهي يا كتوكونا كتوكانا كما وووفو أكسيما نمتومي صلى الله عليه وسلم كنتوكانا مسلامو ني وووفو نا كوبيكانا ناي ني أكافيري نمنغوني موا يا كوجيتونزاني ulinganiaji wa umoja wa kuonya juu ya migawanyiko ambapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hotuba yake ya kuaga hakika shetani amekata tamaa ya kuabudiwa katika nchi yenu hii katika zama za mwisho na amikurizieni kutoka kwenu matendo maovu basi tahadharini naye katika dini yenu. Kwa hiyo tuugane na tushikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu mtukufu sisi sote kama kuitikia kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu na shikameni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu mtukufu nyote pamoja wala msifarikiane. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu wa'ti'u Allah wa rasuluhu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum namtieni Mwenyezi Mungu na mtume wake wala msizozozane mkaigiwa woga na zikapotea nguvu zenu na subirini hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaosubiri. Na katika tunayoufakia nayo ni wajibu wa kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo anasema mtume sallallahu alaihi wasallam na hakika nimekuachieni ambapo hamtapotea kamwe iwapo mtashikamana nacho kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na nyinyi ndio mna jukumu la kunifikishia. Na kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu ni muujiza kudumu milele haujiwe na batili kwa mbele au kwa nyuma yake haubadiliki wala haugeuki miaka na miaka inayopita na karni ziendazo Mwenyezi Mungu ameondosha kwayo na kwa sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam matamanio na kumaliza kwavyo
aina zote za hitilafu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha allazina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wa na wenye madaraka katika nini na mkizo zana katika jambo, basi lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume ikiwa mnamu amini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hayo ndiyo bora zaidi na ndiyo yani mwisho mwema, na kushikimana na kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya imani na ni dalili ya ucha Mungu. Ninasema kauli yangu hii na ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hapana shaka kwa hutuba ya hija ya kuaga aliyoitoa mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kumbukumbu ya kwanza na azimio la kimataifa la ulinzi wa haki za binadamu kutokana na maadili yaliyo ya kusanya ndani yake, ambayo yana ulinda utukufu wa mwanadamu na kumleta usalama na amani yake. Na katika faida muhimu za mafunzo zinazopatikana ndani ya hutuba hiyo ni ubainifu wa cheo cha mwanamke na nafasi yake katika sheria ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusia kuhusu mwanamke kwa kumba uzito wake na akaweka wazi nafasi yake. Wanawake ni ndugu wa wanaume na haki na majukumu ni ya pande mbili baina yao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mna nini juu ya wanawake wenu haki na wao wana juu yenu haki. Na Uislamu umempa heshima kubwa mwanamke, awe ni mama, dada, binti au mke, na kumfanya awe na haki zinazoidhamini furaha yake ya duniani na akhera, na kumlinda pamoja na kuhifadhi utukufu wake wa kibinadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni nani mwenye haki zaidi ya kuwa naye katika watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mama yako. Kisha akasema yule muulizaje, kisha nani? Mtume akasema kisha mama yako. Akasema yule muulizaje, kisha nani? Mtume akasema kisha mama yako. Kisha akasema tena yule muulizaje, kisha nani? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha baba yako. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayekuwa na watoto wa kike watatu na akawa vumilia akawalisha na kuwanyewesha akawavisha kwa jasho lake, basi sisi tutakuwa kwake yeye siku ya kiyama kizuize cha moto. Na katika mapokezi mengine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote akayawalea watoto wawili wa kike au watatu au dada zake wawili au watatu mpaka atakapoolewa au akafariki dunia na kuacha, basi mimi na yeye tutakuwa kama vidole hivyo. Akaashiria kwa vidole viwili, cha tatu na cha shahada. Na kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, usianene juu ya wanawake, kwani mwanamke ameumbwa kwa mpavu ya mwanamume, na hakika kitu kilichopinda zaidi katika mpavu ni kilicho juu yake, na utakapoenda kutaka kuinyoosha utaivunja, na ukiacha itaendelea kuwa imepinda. Basi usieneni wema juu ya wanawake. Neno kheri katika hadithi hii ya mtume ni neno linalokusanya maana pana zaidi, ambapo linaashiria uwajibu wa kujipamba kwa maana bora za wanaume pale wanaume wanapotangamana na wanawake. Haja iliyoje kwetu sisi ya kuyatekeleza maadili haya yenye thamani kubwa, ambayo yamezikusanya kheri nyingi kwa ajili ya ubinadamu.
Hakika maadili haya yamekuja yakizingatangulia zaka katika historia ya ubinadamu na ya kitabu, ambayo kama watu watayazingatia vyema na wakayaingiza akilini mwao na wakayafanyia kazi ipasavyo, basi hapana shaka kwamba hiyo itakuwa ndiyo sababu ya furaha ya duniani na akhera. Ewe Mola wetu Mlezi, tukubalie sisi kwa hakika wewe ni msikivo mjuzi, na tunakuomba utupokelee toba zetu. Hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba na mbole mno. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.